Mubango wa Kazi Mtaani ule wabereyo ni thirikari ni gugote idhiriri ya doethe are matari na mawira matora ine ni gubi ngulete maithoge kudige kekuma kaunte ya Isiolo kiria ameba masoka nereiri yege suje kia musara wao omudu akiruta siringi magana mugwanja besa iria marauga sika mateithiriri ya thutha wa mubango uyu kuthira. Baada ya kupata hiyo kazi, we met with fellow youths na tukaonelea ni vizuri tukuje na kachama ambapo tutaweza kusaidiana hata baada ya corona, hata baada ya Kazi Mtaani. Pesa zetu haziendi bure kwa sababu katika hii chama tuna save pesa na tuko katika Kazi Mtaani. So zile pesa tunapata hatutumii tu bure, so tuna save pesa na hiyo pesa itakuwa inatusaidia baada ya hii Kazi Mtaani kuisha. Ugo kinyirari wando ikumina mugwaja ni meyadikivete kekudine geke. Muruga miriri wakio kiuga thengia na kubothania besa. Marina mubango huwa kutaithia mwige wakisigo geke na tabarele itiganete. We are also planning mambo na kuongelesha vijana wenzetu walio huko nje ambao hawana kazi wakati huu mgumu wa COVID. Na hata COVID itaka poisha wakue wapate umuhimu wao kuwa na jukumu la kufanya. Angalau wasikae manyumbani zao na washiriki katika matendo maovu. Kwa nani udole tumaka masoka nerele mabida kwa mabida. Ege kudige kikiugete, ege gote idhiriri ego soka nerele ya doethe. Aleme ingireti obudherini wada wasia kurebia na waganu ini unge. In as much as life is hard outside here, tujaribu kujiunga na vikundi kama hizi. So that ata ukisave, ata kama ni 10 bob per day, it will be of significance in the future. Tukiangalia hata katika kaunti yetu vijana wetu wanateseka sana. Lakini wakati wanakuja pamoja na kujiunga hivi, it is our responsibility as members of this town, as members of this community, kuwashika mkono na kuelekeza njia. Gokiri ugo gikundi gike kirata nyethutheine nikirebota kwamukira kigena kuma kuri ciungano cia thirikari uduria ukamabotithia kuthia na mbere na gwikuria. Geribotera Inoro TV. Jeta Gomasi, wadia wa Murithi. Yeah.